Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na leo katika video hii tutakwenda kujifunza baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinapatikana katika shape nyingine ambazo hatukuwahi kuzitumia. So hapa tayari nipo katika PowerPoint yangu. Acha nitengeneze slide mpya ambayo ni blank. So baada ya kutengeneza slide mpya, tumeshazoea tulipokuwa tunatumia hizi shapes tofauti tofauti. Tunakuja katika insert, tunakuja katika sehemu ya shapes, tunachukua shape yetu, mfano hii ya rectangle, then tunaichora hapa katika slide yetu kama hivi. Na tunapochora shape kama hii ya rectangle inakuwa inatupa dot dot humu pembezoni mwa hii shape yetu. Lakini sasa kuna baadhi ya shapes ina vitu vya ziada ambavyo unahitajika kuvifahamu. So acha nifute hii shape ya rectangle. Then nitakuja tena katika insert shapes. Kwa mfano shapes ambazo zina umbo tofauti kidogo, mfano block arrows, nikichukua hii hapa arrow ambayo imeelekea right, nikichora hapa katika slide yangu kama hivi. Shape hii imetupa vitu vya ziada ambavyo tunaweza kuifanyia hii shape yetu. Vitu vyenyewe ni hizi dot za rangi ya manjano. Hizi handle za rangi ya manjano unazoziona katika shape zile ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukizitumia mara kwa mara tulipokuwa tunajifunza katika video zilizopita. Tulikuwa hatukuwahi kuona hizi handle za manjano. Tulikuwa just tunaona tu hizi handle nyeupe dot dot za pembeni humu. Lakini sasa tunaona kuna hizi handle za manjano katika baadhi ya shapes, mfano kama hii arrow ambayo imeelekea upande wa kulia. Handle hizi zina matumizi yake. Kwa mfano click ama nikichukua hii handle hii hapa, na uwezo wa kubadilisha shape ya hii arrow yangu kama unavyoona ile dimension, na uwezo wa kuibadilisha na kuweka ile style ambayo mimi naihitaji hii arrow yangu ichukue kama hivi ambavyo unaona hapa. So hizi handle rangi manjano ndivyo ambavyo zinatumika katika hizi baadhi ya shapes ambazo zinakuwa zipo more complicated na zinakuwa zinafanya mambo mengi zaidi. Kama hivi unapata shape ya aina nyingine kabisa. So utajaribu kucheza na hizi handle za rangi ya manjano na utaweza kuona the way ambavyo zinafanya kazi. Una uwezo wa kuzidisha upana wa hii arrow yako mpaka mwisho kupata shape kama hii instead ya ile arrow ambayo tumeanza nayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya kwa kupitia hizi handle za rangi ya manjano. Hii just ni shape hii moja tu. Acha nikuoneshe shape nyingine. Acha tuifute hii. Then nitakuja katika insert shapes, nitakuja katika shape nyingine ambayo wacha tuchukue katika equation shapes hapa, division sign hii hapa. So nita drag na kuchora shape yangu katika slide yangu hivi. Na kama unavyoona tupo na hizi handle za manjano tatu. Kwa hapa kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifanya kwa kupitia hizi handle za manjano katika hii shape yetu hapa. So tukianza na hii hapa ya huku upande wa kulia, nikikamata kama hivi, hii inakupa wewe uwezo wa kuweza kuweka masafa fulani mpishano baina haya maduara mawili na hii rectangle yako hapa kati kama unavyoona hivi. Pia kuna hii ya hapa juu, nikikamata nina uwezo wa kuyafanya haya maduara yangu katika hii sign ya division kuifanya kuwa madogo, makubwa. Kwa hiyo mwenyewe the way ambavyo unahitaji effect gani kuweza kuipata ama shape gani unaweza kuipata kutokana na shape hii ya alama ya division. Pia kuna hii ambayo inakuwezesha kuweza kucheza na hii rectangle, kuifanya kuwa ndogo, kubwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo utaangalia wewe uko unapo practice the way effect hii inavyokupa choice mbalimbali kuweza kuzifanya katika hii shape yako ya division sign. Pia wacha tuifute shape hii, tuangalie shape nyingine pia ambayo inatupa hizi yellow handles. Kwa mfano shape nyingine ni hizi bana. Tujaribu hii hapa. Nitachora hapa bana yangu. Kama unavyoona imetupatia handle manjano hii hapa ambayo una uwezo wa kuiweka ikakaa hii bana yako ama ikaonekana hivi. Nadhani unaona hizi effect ambazo unazipata kwa kupitia hizi handle rangi ya manjano. So kuna shape nyingi ambazo ni kubwa kubwa, nyingine zinakupa uwezo wa kuzicustomize kama hivyo kupitia hizi handles za rangi ya manjano. So unaweza kujaribu huko na wewe ukaona effect zake na ukaona wapi ambapo zitafaa kwenda kuzitumia katika hiyo presentation yako unapotumia maumbo mbalimbali katika hiyo presentation yako. So nadhani umeweza kuona hiyo. Kuna hizi ambazo ni za callout, mfano hii drag na chora hapa, una uwezo wa kuzidisha hii kama unavyoona. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya katika hii
shape yako. Kulingana na shape ambayo utachagua, basi una uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. So insert shapes, nichukua callout ya aina hii kama unavyoona nimechora hapa callout yangu hapa. Baadaye pekine unahitaji kuingiza maneno fulani, unatengeneza kitu fulani katika PowerPoint presentation yako ambazo zinatumia hizi callout, unaweza kufanya hivyo. Na nadhani tumeweza kufahamishana jinsi ya kubadilisha color na mambo tofauti tofauti, outline zetu hizi katika shape zetu unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mwenyewe tu the way ambavyo unahitaji kucustomize, kuweka format, style tofauti tofauti ya hiyo shape yako, unaweza kufanya hivyo. Kwa utajaribu huko na utapractice na utaona utofauti uliopo baina ya hizi shapes. Video ya leo kusudio kubwa sana ni kuja kujifunza hizi handle za manjano ambazo hatukuwahi kuzigusia katika video zilizopita, ambazo zinapatikana katika baadhi ya shapes kama hizi unazoziona. So nadhani leo tuishie hapa. Nadhani umeweza kujifunza kitu japo ni kidogo, lakini umeweza kupata kitu kipya. So like video hii, share na wengine wapate kujifunza, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, na gonga alama kengele ili kuweza kupata notification pale tunapo upload video mpya. Kama unavyofahamu, kila siku na kuwa na upload video mpya. So tukutane katika video ambayo itafuata.